Bado tuko kwenye muendelezo wa ziara yetu mkoani Arusha, uongozi mzima wa Seneti mkoa Arusha. Tukiendelea kuvuna vijana wengi wanaojiunga na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Leo hii tuko wilaya Monduli, chuo cha CDTI Maendeleo Monduli. Maandamano ya leo yalikuwa hasa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwanza ni kuonesha uzalendo kwa jamii inayotuzunguka kwamba sisi vijana wasomi wa vyuo na vyuo vikuu mkoa Arusha tumeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo, lakini hatubabaishi. Tunazo sababu za msingi sana ni kwa nini tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono, lakini tunaiunga serikali yake ya awamu ya sita iliyoko kazini. Tunaiunga kwa sababu nilizozitaja na ni sababu za msingi sana ambazo mtu yoyote anaweza kuzifahamu na kazifahamu kwamba ni kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imefanya. Kwa hiyo tumefanya maandamano ya amani mazuri, vijana wasomi tumezunguka, jua limetuwakia, mvua imetunyeshea, lakini tumehakikisha Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono na kuambia jamii tuko pamoja na Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Lakini lengo letu kubwa zaidi tumekuja kumsupport Mheshimiwa Rais Dkt Samia Suluhu Hassan. Tunamsupport kwa nini? Tunamsupport kwa kuwa kwanza ametuvusha mengi sana sisi kama vijana wasomi. Ametupa mikopo ya elimu ya juu, ametujengea madarasa kwa wadogo zetu. Lakini pia kubwa zaidi ametupa elimu bure kuanzia chekechea mpaka form 6. Sisi ni nani tusiweze kusema haya yote? Sisi kama vijana tumesema, tutasema, tutazidi kusema, tukilala tutasema, tukiamka tutasema. Mama Samia oye! Tupo kazini, tunafanya hii kazi ya kujenga Chama cha Mapinduzi, tunafanya kazi ya kizalendo, lakini tunaamini kwenye nchi vijana popote walipo ndio nguvu kazi ya nchi, na hatutalala, tutaendelea kusema mema yote aliyofanya Mheshimiwa Rais. Mimi binafsi nimefurahi sana kufika chuo cha maendeleo ya jamii Monduli, na nimefurahi sana kwa siku ya leo. Mimi kama katibu wa Seneti tumefanikiwa kuhamasisha vijana 150 wameweza kujiunga na CCM, lakini lengo kubwa ni kuwakusanya vijana kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan anayeongoza serikali yetu ya awamu ya sita. Na kikubwa zaidi tumehamasisha vijana, lengo tuwasajili, lakini pia tuwakutanishe na fursa mbalimbali, fursa za ajira na fursa za scholarship. Kwa kupitia kuwakusanya vijana wapya tutawaelimisha na tutawaunganisha na fursa hizo. Lakini kwa siku ya leo pia tumepata nafasi ya kufanya maandamano au matembezi kwa ajili ya kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan. Na lengo kubwa la kufanya matembezi haya ni kumtia moyo. Tunamtia moyo Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuendelea na jitihada alizonazo. Lengo kubwa ni kuiongoza serikali yetu ya awamu ya sita katika maendeleo chanya. Na kikubwa zaidi sisi kama wasomi tunamshukuru sana, ametusaidia majengo ya madarasa amejenga kwa wadogo zetu, hata kwa upande wetu. Lakini pia mikopo ametusaidia sisi kama vijana. Mimi kama katibu wa idara ya vyuo vikuu tupo tayari kumlinda Mama Samia Suluhu Hassan na kuwalinda viongozi wengine wa CCM na wa kiserikali. Kikubwa zaidi sisi vijana tupo tayari wakati wowote kufanya kazi za CCM na serikali. Kikubwa ni kujenga chama na kuimarisha Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na napenda kuwashauri vijana wengine ambao bado hawajajiunga na chama cha CCM waweze kwa kupitia hizi fursa waweze kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama pekee ambacho kinaweza kutuletea maendeleo kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia Rais wa Mapinduzi ya Rais wa Zanzibar. Kwa wanapokuwa wanashirikiana na tunaona ni kwa namna gani wanafanya kazi kubwa sana katika kutuletea maendeleo kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Na pia tuwashauri watu wengine waweze kuona mfano mzuri ambao mama anaufanya, na sisi kama vijana tunavutiwa na mambo anayoyafanya. Kwanza kabisa tunapenda kumpongeza mama kwa maendeleo ambayo ameyafanya kwa vijana. Ametoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu kwa 4%, lakini pia tunampongeza kwa maendeleo ambayo ametuletea ikiwemo chuo chetu. Tulikuwa tuna madarasa matatu, lakini mpaka hivi sasa tuna holi tatu ambazo tunaweza kuzitumia kufanyia masomo yetu, kufanyia mitihani na hata pia kwa shughuli nyingine ambazo zinafanyika na jamii. Lakini pia tunampongeza kiongozi wetu Brighton kwa leo kuja katika chuo chetu cha maendeleo ya jamii akiwemo na Majaliwa, katibu wa Senate, wamekuja. Na pia tumepata vijana wapya ambao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Nimshukuru kwanza Mama Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa kweli vijana tunamsupport, na vijana tumewiwa na mama, tumezidi kuwa wazalendo. Na kwa kweli tunashukuru mwenyekiti na katibu wa Senate wamekuja katika chuo chetu, na kuna wanachama wengi wapya wameingia katika Chama cha Mapinduzi CCM. Na kwa kweli kazi kubwa sana anayoifanya mama, sisi vijana tunamsupport kwa sababu anaupiga mwingi na mpira anaondoka nao.
Kwa hiyo vijana wa CCM na taifa kwa ujumla tuko nyuma ya mama, tunamuombea mama na tunatamani aendelee kufanya mambo makubwa kama anavyofanya.